si bologol ya libao mongo mine ya tuli ba empo ya tuna ya libao yembe wajiruma guju no bajana no irugujana no kaltex zenyumba zahali ya libao 100,000 francs ya libao empo ya kontue journée batina kauzu yino oyo lo pareni ushuda la wala na 100,000 batina kaya hatwa yushu gama zao ntie leje siyo heda ha empo mena mkubwa uke parasa gamli wawo zelugonga zedawo deze empo mzili wawo mrusoni na empo parasa wanda webu manama urengao chwaza nivumbu wazungwa tujua elewa mwano urengao ulalao siwa uduwaga ukala parasa yu yonjema hai webo ulalao no siwa ulona wana watanu unikuwa ubure uto uliva ya mwana zwa beje uwe mwana ni ulivaze 60,000 angu mwanongo msikinio kwa babungo msikinio eka msikinio utojua bada bro tiba weda shanzelize uda wahuza shanzo kasudu nga mape sabure no yokina ukiga mbrongo oo kabati utosubiteza mbe kwa sinali manami mduwa hea diaspora na mjoza baba nulewo sena nini mloneze video zila za hanyo na mzirege mzisabaze doada kalewa ya meri mworoni leo haa hachafuka sena si chafuka wano ni wabi leka tverite alobi vanu amwabioni wakati ucha gamu meterpeleni hususu andani wana mawa opozisyo ikawo nifana zinyoti pia ni matamwa japaranta na mtusheze kanape mjewu mudingo si haumde mwaleke ni bahangu mkese mdume berje ni rangu anatanda wano halonu na mkeradu wano mkeradu mresi wa umwante wanduwa loko mwari na mresi wa umwante wanduwa loko mwari pasu wano kwa sama kwa sama dani wano wazuma yesha wazuma nruwale wazuma juwe kama udwe juwe botasi waune mbaidu wa hensi zemwana yale yabo mimi wanama wa hemeri kawajibu lewani rongowe mina wakati mwinji nchunja mwema magazeti yano kasuwe banwema na leona njia yebeba bailiyo inji kasuwe na gumaka siombeze juwa wanweze juwa na kuzio bazinu wakati na namu alikamba mitu jasuo na wajufumu walungu na tuko babu wano na wababu hawa mweze rezo na hizo wana minti na haja kumnezi mungu wa hukumu mwanadamu kaji hukumu mru ya hukumu mru mnezi mungu ya kambo babu wo wana mnezi mungu wa sangu hukumu Lord, abo mimi zina kanze na bebanu. Rikerad wakati uja. Sina sindani wanama wa emeri mana nyinyi mjabanu wa msema shanyu. Ha? Sha mimi izo na bao dua lobo nze. Hususo tudua lo ndani. Sona lo ndani ngu handa lo lobo nze. Walo ndani ngu handa lo lobo nze. Pasona utara kwa jawa nyumeni unu. Eni mbutu na Facebook waka tuyenshi. Alifunde ni gabala haswa mungu ni kibaza kulele ndi sawe dunia. Leo tumu ni sanibabi maesha ya lo Faransa. Tumabia neza kweli baani maesha ya uwa nanya siwa lo Faransa. Uwenji wa hao bala watu ula labure. Aungu mbra hilu tsaida ika wa mzungu katuwa zai juwe la halu tujua mba akaru wa fitin wa tolo. Mwano, aloro. Yekika kweli mwana jamu. Ya juwa uwa chasi. Ya hundawa 300,000 francs. Batina kafa nyasi. Gena wanawa sanu. Haya jezu wanambalu saila ikuwa hawa Gujundo na milisensayero na mitango na hayasa Habuba seduni ya kaiti Hununga rieshi ondo hanani Da wendo, bondo, ukanda, ulanda Aloro, karatiti ya dayane Raiswa ya ula nesirika li hatu wa mtuka radhi Baba ni wakati ujawa ukambra rogo mbabi Baba ni wakati mwinji Jarongoa, shalezi mwana jemwa noro wa hunde wanru na mkela dhimide mungu loa haku mimi kabasi utoka ndo prashina rogo alhamdulillah mshukuru mnezi mungu gami ya haku ya beze nungu zinu siona mungu kamba kafa tawo usisi uweza uweza na waje na waje ya mime zangu tizifana hata rane jaja depite na utuja basa wame ya wame amjifahari hema isha manungu mina misano ya visa paransa na baje mzimaji ajifari zo nafanya paransa nizo na nenda moroni ya jabe zi nafanyo hao banguni mabe zi nafanyo hatu na baba sedi mame cheki ena mbuka sinajano
ها ده زي وفنر صفن ده زي بولوني زور تونيزو ها هو هو اللي شغال زوليو وشغال زاوندا مندو ده هو ازاي في دامي وان الول كباسي نون شغال زوم زيما نزي مغوا جواي تشيلاس تومبي او كابانو نون تكا ديبيتي تسيروا ngami Maryam Jurowa ngami doctor wa Maryam Jurowa shafata unjo bakifata sena kuto bakia ma force inji basubaru ya zulo basa emima ngio minji ekala mifata wa michi aibo nuka mara nuka mara alors ne vano tout du somme tu vois ça tu somme quand il a au pouvoir c'est parce que ma chambre est dao contrairement sinon ndo ndani milomba ko limsendo la meri mhima ro kupota sata masiku Emana katina ziwa ola mwanzo bila pitali ola mwanzo asise bale kan site pite mushida tikansi malala lazim wasina tatabu na mwanao alor pano mimi zola kanza na bibana bwana ma ni mfereshen na bikai hazia fanishi yombo za tumbano kija kazi nyangu alhakika kija kazi nyangu beke sikatumba yangu sikawita washanja ita na wajibu za hazi na mwabioni ni wakati kayoni wao deheji namna ndasoba kaunga wa mapesa basi bado kadoge meji namli doaziza jachezi sabu osoniwa bie woiwahe oditi ya urakado para le standard fanete ngo za hususo ndizi sale rizani ngo mzitu wao juzi pia si mobilize sibana msopareni maone maluka ikaunga partner ya moroni na izo pia ili sane ngibe ni rahaye mtende mliwa hane serikali yungu ujifari mungu wakama nwapa lelazi alohu kumbula mkarazi lorganu mimi leo gamgileze kumata eleza facebook tena hizu mutipi wakangu wala pizari tena na wakontuine ekomba kwa mimi wangi ya ukaya mimi ezahangu aksio wamoroni wadojo ukangu wa unamundu wa ukawa wawanika uaminivu wajua kwa nanuwa mungu wa mruani wa kwa umori hoji mlifuwa hao mbaudu wajua jifahari ikawa kanabiro na meri ikawa izu wakahanda wakauzi hunda yoni wajibu nakasi mahalo gamaru wabeo musina kabo kaja shida shaa ebana mdiwaza bani mruani kaja yoma la uzima chibolo bolo musina pane hazi ya langu hamdrama hata jao sulibu justisi ya tajwa silo maguju huu daike si kabano amwabiyoni ya zileka jatuka ifanishia paskeze mwayeka zishakaya mhusini le premier adjoint hafanya arete ya uko wanduwala wazia zinoveur ipermeto wanduwa hevwari wende wavee masiu wabaki una uza biyashara ikawo yemeli kejaka munda tapa hija wanduwa kupare niwala shawaba kata sanane nabi ya mwanajamu hindi wakumuluwa ono jana mashini dai vya juu ya ulali ya vya majaya mashini dai manaka witowa jana mfumbili ya sirkulasyo ika fluid la falu mwusini katina namu natuka shidi e majaya joparen kama sima la bovira wanaja mwa joparen uono baike sirkulaka wa sisi lejeshi wala kwa jujuroha abo yejo kankolo azalia sisi lejeshi uwa wano pareni nabunga nzuwa tole ilirifanya uu urahabu kwa tuhanza ya ule maendele umu ya sawa nyo urumla barasa na mnabie lor netepele waru ka muzini zile kato tusishinda sepa paske tijaja na rimeo nolumla patahu lati patahu lade ekipu paske waka fluid riparse ze machine ede ula riwambia ka sinumaki ya logistik chana risana rimobilize waru wakana mapeni na hizu jeripanye hazi alafoto baraka harini mapesa edepasiya jana ketimti ni mo 3 million edepasiya jana rien que chargeur barola kaja timise parce que le stock est majeur lazima chargeur da jare ngerdiria heze ye 1 million 500 3 million da una da wa kumurina wa elewe edepasiya jana ye majeur yala banarga mumbe bakai umna 1 million kutujotosha bila tukane ngeza hadi apanya haonesa kai mojari harimna 1 million Meli yungi wana mapesa. Hei mana watuga kibu yungi wana mapesa wana gaili. Ha?
Alô, o dia se alongou, você vai ali, tizalo a cabela, tizalo a fulani. Ah, me tizalo o meu Davi, o Mahu, Tabacitabo, chama o Dom João. Já parou Hana, se pula a Deben, chama o Demoroni. Já parou Zihana. E a Muriangu na Moroni. Só me no campo o Lunium Jumami, lá. Gamtorio Manama, já parou Niona. Gamoro na Ferechea, surtout, Manama Sanimali Amir, o Lucaneham. O Lomaka, e não é que tu soni para, o Pata, não é que tu soni para, Data Jana, o Massimo na Bucaya, o Pata, o Akatu Uja, parou um Roni. O de Manama Sanimali Amir, de Wae Waeche, e a Conipara, a Zenike Piki, a Banga Rupana, o Banga Moroni, o de Mbanzua, o Adani, Salim, a Banga Monao, a Banga Tinam, o Sulu Pikirum de Uno, a Banga Pikirum ha entere. Mwafikiriwa mazoba maana ni ketepo hawa. Walu kama nezi mwaki kuzamu kuchina bezo uke ministro uke president. Yasa ni tukuza salo nese alkamba sinjua mwani malkamba haibo. Wala sa tsungo president wangu. Shukrani la. Shazinu, sinu pa usio. Kacha tsilu habano. Ha? Ino tukufu hao. Kwa tina umea. Tina ujani uhimili ya uhanyu. Ha? No, nsi yu. Tuna mshukuria. Dai kensi kangwa ni milia obalanga mina. E kanja kana kawatsa joni himilia. Yo shukura na imina. Tuna mujiba sudo towa mane tun jame jana yana. Alho banu zengo zenu da zana zaba bandani waluna lo fikiria Mungu. Wafikiri Mungu. Alho wa moroni hususan do wakazi da nyumyeshi wa moroni. Rwaga baloma siwani mono mwanama zaruk Meri mtsamru ikawe problemu yinu. Imjili atajana ministru. Sarkozy. Hafaize go izongoza mapompie. Haka usia mtsazoni ya vema ja mtsamru. Hunu kweli. Mwamjaka kumjaona bala. Shari hunru. E viziti ya direktor do kabine. Sharje wahe defense. Belu. Hajabalu. Riji hunru hunru. Ministru de l'interieur. Haripara plusieurs reprises. Et mon ami Chouahatu, Jida, secrétaire général, ou le Shirikala, Majina Menji, bon, Haripara, Monsieur Zonir Zerkamura, et mon ami Colonel Rafik, hein, ou le Kozep, il y a Bélé Garlamaj, il y a déjà désinfecté. Je dis au Nyoku, si le Boko Azalo Moroni, ou là où va Mana, ou là où va Mana, Kanimru Asangale Pubulae, ya bula zima nibeshe nibeshe marab le ministre de l'intérieur emanama directeur du cabinet chargé de la défense belu emanam shwahatu senana rizambe baalu jida asidi abdala atanga kufungu padamwana manafikira na nrazi ilalono muhimu wana wakautuwa yuze maali ya kulone rafiki paswezi nikaudu wa pararu kwa jako kubali janata joparwa habalele gari hajapa nyaye hadezinfekte ya mwela zima onru wao ruwa shukurie onigo ya hemeri onru wao ruwa mshemara haba ruwa meuka ya ezerwezi sida kima laa rabo shukuriwa shayo na mtoko na konferansi wayo che nende waziri wa hezemar ikao gena fungu pada mwana hamwemeri inu harumafikira harumandaz hasati anziani ya ukayasane ya saidiye meri motobeli mfukari ya boyo kukura na hivu habula zima rinage marahada yanu ribeshe marahada pasuyo izonda zile zimanke oo romaniu kama numa pesa alivane kalikanao tujogula Shari shukuriye mabiti tikao cha hiyo yinji ya masis ya fukupada mwana la ya ministru wa hefe do finansi mzabudi umanama mzabudi ikao izoka tulizipa na waeche cha hiyo waparana na enu wananya SGG wananya wa hee guvernema maono kanda lende mwa lefuruone namna rujoshi darisaidia pulo mwama hizo kwa suwari domandra mayo le duri saidia ya uramasema jaya wa mirahani na malawani anatandar jonga gari kuu ya boi ikawajibu uwanu wao, shayo kanda rengeleo,
kadopana lipare ma journalist wajua one lepubika o de la tsangwa mwana na sim zabuji kao arusa ya hejaula abwe lazima wajibu nimbeshe marahaba nurudi niretere marahaba ya paswe mimi ni kaza swafi ususwa hamanyini ukaya ngamjini kao jitadi nji sisi wasi ya bironga ya dekoneseo ya kuwa lobo nzengu doko tule konese ya mtuwaranti ya muhimu hali na ukaya mjini kwa uamini ya ukaya lewonga nivano mbrumishio mjua hanzi na nivano mbrumishio ntia hanzi vanurili yo leoda mina ajwe nwaduga mwana mtumbe biro singa joro wa shakaba juja wa saya shawa mwoneni mwaonese enamna ukaulanzima huu emeria buhe ya buhe vanu yose jame yo utopinishia wano kartujua emarija huyo jojua kemeringe vanu zomnezi muda saanzia kartujua mruo alo ni mwambie nukaya yemeri gere koneseo yemeri ngezoka udungwa ni mwanyi eni wakati wa ulazi mulifane longo yizu faijisha yensi ya hatu faijishi wa mjiwa hatu gasita yare biro ramira promera juwe mwana mshu hatu tulazema juwe samra nikaunga mjiwa wa imani atsobaru shatiri doti ya detay na wa ushaige banwe roo nazambisha wa banu ngebanu wano nazifanishi yao gasiba zima wano kweli wanitendeza shaba ninyo hatu soonsi yemeri wano wanuko tujua uruma wansi pia shaba ulazima voso ka kapiteni hama ekipu mide kapiteni wano ekatele sanayi majoro juwa netelpele wamekati jao wano jenamna kama nu premiera juwe wa imdwe wabela kapiteni wa volka mahamiji nangujwe pasila u kapiteni hako tina ujani mdejez aloro banu mnezumeka panano kubure amrudi ndoje usino ili ila uzaneka trove hata usoka bazima Marseille bazima Marseille nezuma kujali sanganya bazima tujuru wala meri abo mwelewo kabanu le monde petit bana bale mzungu ene banu njwenda pia shanga tujo ungana yabo maraba menji wanama wahe la meri eze fursa za hanyu nejitiaji hanyu no mkoba zima banamba nukayao mbukana ekipa madaibu ya mwishiliano yo tungeza ziazide neno ngamba nukaya wala mivura no wala mapiti wala kufura na mwana nyuho lako sawili haziele kama isha tijabani kutezele jiba na mwanzi haziele shaka mna ushi ya izo nabu usini kana tulo gonzi ya jabe kama nuja uja olo gonzi no sipasukele zena mwambia nubo andani kaula mangale uja uparisai kana peja zwa shokola ijazi wa mkuli hala zima we terpele ya kanene dao kuna ujo we terpele mnumra jina mwanzi do toko we terpele ule kama le dao turkuwaze nago zinu wano zapanisha heli inu alori ikawajibu wakumori wano waeterpelewa wambo kati jau wano chenamna sika mwambia dila hiva nabasa siswelea subwe sinisipari sabasadori majapia ya galwa pare ehe ulobi na jamu sinjwa msiri nabasadori sabe kati jau si jau nambira basadori mwoni pia ubalwa pare ya sababu majani hai manu kamemu ala kulihani haa uwono haa hawinu sabotaji wanzuwa panyo mji wano lalatima jaya la hawa bwanze lalatima jaya la ambasadori wao lalatima kina ukiri nungu wa madazinu ya kwa mimi nurudina miyolama wa diaspora na mkontuinye ekombaga wa yezi ngejua enda heli yu harumwe Facebook batu sisi la avansia unwa mwesi mima mwanzo mfanyaja ula ya hanyo ya Facebook mdua baizu mwona wa batu liki harumwe si rifanye izo jopadisha wa wakomo wano mimi zoni zona mbao na mwango ronro leo tsezele ji na mwande sena na mnilapize ronro na mtojibiwa shati na umba linapase safara leo wakati uja wa ukamje Komori rijerike wazima rifanyazi wazima wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. فاتحة شكرا.